Kama inavyoonekana katika video yetu, huyu ni Faridi Musa Malikisha, mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania, akiwa na mke wake ambaye ni mzuri kweli kweli. Ebu ana, kama umeipenda kapo hii, like video yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel ya Top 5 Media.